Si mama pale kando wala kale sana nimewaacha. Nimekuachia. Nimekuacha. Kesho nitakuingia Vietnam wewe. Sawa mzee. Chungo utakoko na Said Mira wewe. Mambo yamechemka hapo. Sawa master. Chungo unajua huyo akuoni. Mambo inakaje lakini? Mambo ikoaje? Mambo salama. Yukale ka namba. Waje. Waje nione. Waje niangalie hapa. Waje nikupige kitu yako fulani hivi usikie poa. Usiende kusema ati mimi nilikulaani usipate kitu. Jiwekee namba mwenyewe ndio asisikie. Unajua watu wa online ni mashetani wanataka kukupigia tena waanze kukukona. Haya sawa. Nimekokea hapo panchi yako moto. Umeona nimekokea 500? Umeona? Sawa. Kaspuli mwana anakusumbua hivi. Kaspuli ukimpata mumwae kwa ukiletea koo ya Kaspuli. Sisi mtapata hapa keri nani hapa. Ukiletea koo ya Kaspuli nakupa 1700. Nitakuletea hiyo. Sawa. Koo tu ya Kaspuli. Sawa? Sawa. Aye.